kuna story nilifanya jana guys about huyo dem mwenye alitoka Warabuni akachukuliwa na jamaa airport and then jamaa akampeleka na huko Juja kwa nyumba ya beshte yake wakamulewesha and then wakamuitia kijana tu wa barabara ni kama tu chokora alafu akamrecord akifanya mapenzi na huyo jamaa like wakifanya vitu nasty na huyo jamaa sawa huyo dem penye ameweza kujirudia akaweza kuona hizo videos manake si moja ni nne inasemekana that leo alikuwa anataka kujiua like sasa yako hospitali asubuhi alijaribu kujiua because of that thing na hakutaka kujiua just because aliweza kurekodiwa akifanya hivyo alitaka kujiua because like inasemekana akitoka Kenya kuja Warabuni before alikuwa ameoleka and then due to the distance between wakakosana na mume wake so anataka like kujua because hiyo kitu imeonekana and again watu wamemtranslatea what those men were saying now huyu dem ni mkisi na msikuja kuniambia naonea wa kisi you guys mnakuanga na hiyo tabia sana every time I mention tribe ya mtu mnakuja kuniambia na muonea so kwa hii kesi nataja na mention tribe yake because hakuweza kuelewa what those men were saying because hakuwa tribe mmoja na wao. Mnanielewa so dem alikuwa mkisi and venye videos imeenda viral, watu wameanza kumtranslatea venye hawa wanaume walikuwa wanaongea. Hawa wanaume wote walikuwa wa Kikuyu. Imagine umedate mtu umemtrust for that long, alafu anaenda anakulewesha, alafu anaanza kusema wenye mmesikia video vizuri venye au majamaa wanasema ati iki kijinga kinatoka Warabuni, kinakuja hapa kinajiachilia kinalewa, ona leo kimetutengenezea pesa. Dem anasema ajailewa ati iki kijinga kimekuja hapa kimechilewesha sasa una kinatutengenezea pesa. Sasa hiyo kitu ndio imefanya dem atake kujua because of venye hawa wanaume wanaongea. Na wanamsengenya na Kikuyu. Na since huyu dem ameleweshwa, amekunyushwa madawa, guess what? Anaenda up ku smile. Anacheka tu like wakimuinsult hivyo wakimtusi hivyo anacheka. Because ameleweshwa like hajielewi ako like amekuwa hypnotized like hajielewi hata kidogo so hawa wanaume wanamsengenya na Kikuyu the more wanamfanyia hizo vitu hadi wanaambia huyo jamaa venye atamfanyia like wana direct venye huyo kijana atamfanyia like sijui nielezeaje ndio muelewe but wanamfanyia wanaelezea jamaa venye atamfanyia like you can imagine umekaa hiyo siku zote alafu unaenda kujachilia unatolewa dress pill na chokora semi chokora si mtu but yo guys tunasemanga dress pill isifanye ukule uchafu ama kuliwa na uchafu but huyu dem alifanya hivyo due to kutrust mtu wale ile jamaa venye aliweza kumwachilia pale dem aende kwao the following day hakumwambia what happened no hakumwambia jamaa alimwamkia akamuonyesha like we had good time together ni mimi tu na wewe you know ile kumdanganya because demo alikuwa mlevi na demo akaenda sasa jana na juzi ndo na leo ndo hii video imeweza kutrend sana iko kwa Telegram akaweza kujiona venye alikuwa anacheka akisengenya atiki kimujinga kimekuja hapa kinajilewesha alafu demo anacheka alafu sana waambia waende like sijui go deeper sijui I want it I miss it si. You want it, you miss it, na ujui nani yako juu yako, wanawake si mujituze. Guys, nawaambianga hakuna kitu. Unajua sisi wanawake hatukubalingi weakness yetu. Sisi wanawake weakness yetu ni mapenzi, na wakati mwanamke yako in love, akili hakunanga. We don't use our senses wakati tuko in love. So kindly kama uko in love, avoid all chances of wewe kumit na huyo mtu kama umujui. Because huwa tunanga ile nguvu ya kuresist kitu because we love those people. Huu dem alienda akaleweshwa na apart from kuleweshwa ile pombe ni kama ilikuwa imewekwa kitu ingine. Sasa hata haezi washtaki because atashtaki nani? It was not like rape. Aliweza kuoga. Okay? Kwa ile video anacheka vizuri sana. Wale majamaa kwa ile video nyuso zao haziko. Yule jamaa hata kama alikuwa na uso yake like amujui vizuri na before atoke pale ule jamaa alikuwa amechukua simu yake akadelete everything yenye inamhusu. Dem hata anasema ni kama simu yake iliflashiwa everything. Ana picha za jamaa na namba yake just that.
Na hizo vitu aliweza kunotice kama ashatoka pale. Eh? It's so sad, guys. Mimi naonanga hizi vitu zikifanyikia sisi wanawake tuko warabuni. Na imagine mimi na shindanga hapa nikiwaimbia hii wimbo moja, guys. Con men, whatever, hawezi, watu wa media, wa mitandao, wakianza wizi, target inakuanga ni sisi wenye tuko warabuni. Especially, into blackets, especially sisi wasichana, watu wanawake tuko warabuni Saudi Arabia. Sisi ndo huwa tunatakiwa advantage by these people. Online businesses, online dating, michango, hizo scam zote ukua directed kwetu wenye tuko warabuni. For you to avoid this, jifunzangeni kusikia advice za watu wakiongea. Mini kiongea hizi vitu inakuwa kama awareness. Mungu asaidie huyo msichana plan yake ya kujua isiende through because obvious wataekelea tu ni Mwarabu. Mwarabu alimroga na yeye amefika Kenya akaanza kufanya vitu zingine. Jifunza geni kitu. Wakati ulikuwa unatoka kwenu nyumbani, ulikuwa at your lowest and only your family knew. Unaenda warabuni. Sindio, only your family, some of you family wenu walisimama na nyinyi till the last minute mkatoka Kenya. Okay? Wakati umekuwa huku, mamako amekuwa alali hakikuombea aweze kurudi. You know kuna some of us wenye tuko huku. Not some of us. Kila mtu mwenye kwa warabuni, mzazi wako alalingi ya kikuombea. Unaizona kama mzazi wako ni wabalwa. Let me tell you, like your mom halalingi ya kikuombea every now and then. Mamako kila maja atakienda kwa chama, haambiwe tu ombea chakula. Anajipatanga, ametoka kwa maombea chakula, anaombea msichana kwa Saudi Arabia. So kindly. Can you take care of yourselves, guys? Can you please take care of yourselves? Jiprotect tu akiji, protect at all cost. It's so sad mtu umeteseka huku miaka 2-3 and then unafika Kenya unafanyiwa unyama kama hiyo. Hata ukijiua. Yes, utajiua, utakuwa umejiondoa kwa hii aibu, lakini wale watoto utaacha. Unajua anasemanga I wish I knew inakujanga baadaye. Msichana sasa yako na regrets because if angeweza kujipeleka tu kwa nyumbani direct, then this could have happened. Haingetendeka, this could not have happened kama angejipeleka tu nyumbani. But alienda akajieka hapo, akaamini stranger amkujie airport, sijui stranger who only focused with the to make money with this lady, na hata hakumwimbia zile pesa zake. Ama pengine huyu jamaa alikuwa ameishi na huyu dem, akanotice that anarudi Kenya bila pesa. Akaona wewe unakuja bila pesa, but you must make something for me. Ndio akaenda kumfanyia hizo vitu. Huyu dem hata ajui kama amepewa ugonjwa. Manake, sometimes ukimwi haitokeangi immediately. Unajua hivyo? Mimba pengine hana, lakini ukimwi haitokeangi immediately. And again, haezi enda kupewa zile maprep ama CV whatever za kuzuia ukimwi because 72 hours zishaisha. So ako hapo ajui kama ako na ukimwi. Ajui siji kama kuna my infection zitaanza kukuja baadaye because you, I'm telling you, it was tough. It was, yani hata anasema dadake ndo alikuwa anasema, the following day venye dema alifika nyumbani, alikuwa ameanza kukuwa na abdominal pains kwa kiuno, pain kwa kiuno. Because waliweza kurecord half of what they did, but vitu walifanya ni mingi kama wa record na zingine wa record. But jamaa kaonyesha dem, hey, we had good time. Ho, kumbe ulikuwa mtamu hivyo umekaa sana bila kunguza sti. Dem akaona, hey, kweli nimetoka Gulf na nimelala na the right person. Ananipenda. Wapi? Dem kutoka kwa hiyo nyumba tu ana realize that simu yake ni kama imefrashiwa. Haina anything. Namba ana. Hana any, nothing at all. So sad, guys. Very sad. Mi simuombe hiyo plan yake ya kujitoa uhai go through because mtu amejaribu kujiua mara moja hata akipelekwa hospitali anaweza toka na bado ajue. Namuombea Mungu amsaidie, but sana sana nawaomba nyinyi. Siwaombei mimi, nawaomba nyinyi. Mujilinde. Hizi video tunafanya ni ku create awareness. Wacheni kuamini strangers. Wacheni kuamini strangers. Hayopi message imewafikia clear. I hope imewafikia clear, guys.